Apa mtaanza kuisikia? Ijue ikushika tu immediately. Ikushika tu immediately. Kwanza mimi nimesumbua. Si unaweza ongea venye ilikuwa affect jamani. Kwa madam alijaribu kutoa vita kwa sababu alianza kusema simu yake imepotea. So alijaribu kutoa vita na akaumiza manager wetu. Akamuumiza hako na dent huku kwa mkono, huku kwa miguu. So huo madam alizuiliwa na our bodyguards wa club. Our bouncer ndo alimzuilia asiguzwe na mtu, polisi wakamkujia, akapelekwa Obama police station. Aka sasa hatujajua hiyo kemikali ilikuwa gani. Lakini tuko na picha ya hiyo kemikali na bado uchunguzi unaendelea kufanywa ili tujue hasa hiyo dawa ni ya aina gani, kwa sababu huyo madam anasema ako na license. Ako na license ya hiyo kemikali. And of which sidhani government inaweza kupatia license ya kuua watu ama kuadhili watu.